watukufu wa imani wa khairi na Uislamu. Attachez vos ceintures. Gasina ndrongontsano usiku leo ranzori zishie plus vite possible, il faut écouter de ça. Gasina ndrongontsano haina mzima nazishie yate kuitswana. Rahane jaju harumazen ndrongontsano hizo lazima ntimizi ila randisa juzi ya heze nrongo nne zikuti ya mdru mbevoni watzina hesabu au rihensi ya neiyo hata homoesizoni nzima avo kabati moshkila itoka uonzi. Aizo watu kufu wa kheri. Abasa yinu haina mdru natie sentiri ya utieje emu urenge plasi ya hako kensi ujiko santira wisheze nrongo rojoka uzamba abasa bomkana baraka. Ika kujawahi wa partaje veza upartaje edarasa. Ika kujawahi wa ipartaje veza upartaje haraka upartaje utijorate au hulatiza mwananyo wa yeshansi hakaka ishia zenrongontano zino lesen kshoz ilfo uzijue mwanama. Lazima uzijue utirate ekango wanzo uhundre elatha ya duniani nelatha ya akhira. Si tu veux bonheur dans ce bas monde et dans le dernier jour, et kango wanzo uhunre lada nera haya duniani na akhira, basi nganzo ujue ndrongo ntsano zino. Si tu veux le bonheur dans ce bas monde et dans le dernier jour, il faut connaître de cinq choses. Nambeze bofundi utijolata wakati rambieze ndrongo ntsano haina mrongo ndombio ya hunrenjema duniani, ya hunrenjema akhira. Haina mru ngwendo mbio ya hunrenjema duniani, ya hunrenjema akhira. Shak person, sonti pia. Ya hunreze njema za uwezo himi ya Mungu, utaheze rahma za Mungu zendele mtume ujonjo harimwa etem. A'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد محمد صلى الله عليه وسلم سلمتم رنكمتم زنتو سزهه ومتنيمتم جئم متنيم جئم متنيمتم جئم زبرين تني رانزور سلمتم أوسكوا لونجرين جهريما يتمو بفندي هاو كان أبو جهل هجوا همتم هجها منسمتم هبرمتم هريما زأيا زميسو zilo harimwa ikra bismi rabbika alladhi haukesuru ilake jadzuba wakatudzima ilai dzubu ze aya za mwando zidzubo mwandoni aprenga bo aya za dzuba apre aprenga bo aya za kaudia zido dzuba hamba bihamba kazaja wakatudzima sura ila ikra ye sura ke jadzuba pia wakatudzima no ido dzuba wakati aya ino dzubu wakati fulani dzubu wakati fulani basi ze dernier verse ze aya za mwiso Abu Jahali hadaliye grupu ya hahe jaa hadungana ne Zabania, hadungane Zabania nadi yahu, yani nadi ya Sharabu yohambwa, yani hama deziri hau hama tere hama stadi nadi shohari mwe Qur'ani kamba nadi yahu nde kipu ya hae sinde tere nde kipu nde grupu ya Abu Jahal. Abu Jahali hadungane grupu ya hae wajo hamtume Muhammad habalele jeshi la haye wajo hamtume mtume katinata mbandongo ya wana katinata shononde walamba hindu Abu Jahal jahimili ya mtume hamba ya Muhammad in raaituka maratan ukhra tusalli amama al-Kaaba la adussaka wa adussu rasaka wa wajhaka fi ard wa uibuka amama nas. Abu Jahal himi husoni mwe dunia wangu wajaza kupareni. Mtume haviri ngwendo Abu Jahala mwenisa. Hambia wangu na mje. Mwishizo njuka hambia Muhammad. Ye dunia ija yonzi pia. Abu Jahali harile kiyo hamba. Dadi wangu wa maka na mwishie ye avertisma. Ni mvawo Muhammad. Hamambia ya Muhammad. A partir d'aujourd'hui. Ikati huono. Hutsengele ya ea al-Kaaba ila. Huambangu wangu usu aliharimu al-Kaaba. Wende wadoka za uso wansi wana we sujudi neze diniza hako yuzo ni mungu wa huu. Basinga mzambo uso ni mwedu na ina. Ikati huono. Kutengele ya likaba ila tena. Ya likaba ile. Ila. Ikati huono hupenetre zoni ya likaba. Fatuze ka ujamba wanzo uso wali bala ime likaba. Hunyama hukazasha yutuwa wansi. Basa mjo huja.
nirenge wo mdu wangu, nikazewe twajuu haho, nisasanye wo usonele kafu, ngamjulisa kafu bo Muhammad. Nitsoulisa kafu bo Muhammad, utsola ntonto, nitsoulisa ntonto yombele ya watu, nitsoupata aibu, ngamjulupata aibu, nihonese, madharau, ramarenga mjuti yayo, ramahanguzinga mjuti yayo, hata likafu mjuli salo. Mito jani uwandungu ajuzi wana jao. Mito jani usasanya harimoho nsini mwele kafu ya wende ujuu. Yonde mesaji na kanzani unike yobu Muhammad. Ikati huono tena, uharimwa ya Al-Kaaba ila tena, tihuono uharimwa ya Al-Kaaba, izondi izonjoka kufanyia. Ulabu jahala tuwe menasia hahi, habalu wanduwahi wenza. Mtume ngwendo, Jibrilu yeda ika hasahala humbi nguni nguzubo habali ya zeverse nguzubo. Yeda ika mtukufu ulona mavihu majana marandaru si sanzel. Yeda ika mtukufu wambwa Jibrilu alayhi salam. Ulona malayika si sanzel. Pihomoja vavo lotoda ya zembingu. Habala zembiyo halu harimwe seti msieli nguzubo. Hanikwa aya hazibalia. Mtume tuola handiso tramble ze aya zandisa. Jibrilu handiso soma ze aya. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita allazi yanha. Aya zandiso zubuha mtume. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى ألم يعلم بأن الله يرى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لا تطعه واسجد ألم يعلم بأن الله يرى فليدع ناديه سندع الزبانية فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب كلا لا تطعه واسجد واقترب إذا يكحب لازم يحب ليزي فرس زمس سورة العلق إلى ركوهم بإقرأ دي سورة ركوهي هيرا العلق وانتوينجي وهي جوا إقرأ دي زي درنير فرس زبالي وانغزير ومتوم زي آيازان دي سيدة يكانيسو سمي يمتوم يمتوم ينغو ترامبلي زي آيازان بأرأيت الذي ينهى Engono yemru ya harazawa yemru mwawahango. Asimena sena humdidimisa. Araaita alladhi yanha. Usimona mtu astaha amharaze. Abedan idha salla. Ya haraze mru mwahangu woyanzo ya saluka ya tende ya salu harme ya likaba. Abedan asiharaza mtu mwawangu. Idha salla. Wakati yanzo ndi ya salu mwanzo umzie. Abedan idha salla. Araaita inkana ala lhuda. Engo noje, ikawola mrumzi yao ya tende ya swali, walande ulo harimwe haki, wende wangamia. Engo tozi ya mruanzo fanya njema, ya tende ya swali, bahari kutuzitaha. Araaita inkana ala lhuda, araaita inkathaba watawala. Engo noje kawiyazia ya mri ya tende ya swali, wa ya mri ya akathibisha mungu, ya dunge dunia tona haja na mungu, alafu utuanza mungu, wanzo uzie wala wanzo yafanye, subhanallah. Kutuanza wishile darasa, alafu mungu nishizio ntishilie, ya latif, araaita inkathaba watawala, araaita inkana ala lhuda, au amara bitakwa engono kemru wanzo amrishe njema ngomziyo mtume Abu Jahalizi ayaza ndiso zubanga zero mtume kutuanza uswali engozi ya wanzo aswali wehindi kutuanza wishilie mawahidha au amara bitakwa engutowo engozi ya wanzo ishilie zabari wewe wanzo umzia tishilie zabari Abu Jahal ne grupu wa hubu Abu Jahal ne grupu ya kakwa ilo dunia nate za mazi nata 2020
hata 2019 wakaya, hata 2020 wao. Yejuamba kweli ngo ngo jota pebali. Kutuanza wishile darasi. Alafu mingo nziyo nzishile zabali. Miti mwanza. Emi hindi bina wentu waki yapu. Enda mruneza wentu waki yapu. Amida mruma alori. Ujoka uja unishafi yoka borindi. Kwa demruma angu. Emi hindi bina we. Wede mruma angu. Tabla nunikeza haki zao. Ngo nziyo nzishile zabali. Ngo nziyo nzishile mawitha zabali. Amita nze mru. Emi hajangu bina windi. Kumru juwa mru hamru. Shambru kamana na mru hamru. Mtu juwa mru hamru. Shambru kaduma na mru hamru. Ngo nziyo mimi nzishile mawitha zabali. Bari midi mruma. Ariwa kwanza mru wala utowe darasa. Mihindi. Yuhu mihindi mina wentu wakia. Wede mru melefoni uste. Sheza mungu. No. Karazi. Za mungu. Wanzuye za mungu. No, no. Babi yo karazi. Yoka itarumwe deba. Yoka itarumwe za mikotaba. Unizye nti swali. Unizye nti shile mawainta. Ntivuleke darasa. Baru wede mru mangu. No. Babi yo tau. Araaita inkathaba watawala. Ze ayangizo fikse. Ze ayazi dzubuha Abu Jahali ne grupi ya Abu Jahali ilweza mazini. Yejo kubaluka ngizo ngujota parmanje emu. Ye grupi ya Abu Jahali nguwao eza mazini. Ze grupu za Abu Jahali ngizo eza mazini. Wakuja wazi ya mruka utifanya njema, utishilie mawa intaba mintuzita. Hamita nze mruo. Alor, subhanallah. Vokusta wafuliki ya daras. Bemiti vulitibulie telefona ngo mshu daras. Utino ishile mruo. Pourquoi nti mshili? Nitim vents and in the Kakutumaze said to the true problem. C'est pas moi. In Swakiama, Enam Renezai atum. In Swakiama could out jammy the Mumahua, could out jammy Kamim Zazago, Yomayasiru Marum in the head. Enam Rugota Wimanania, Omihiwa B, Mratawim Dazenam Baba, was Swahibati, Mratawim Rumshe, Ujoka Unchawa, Yedukuranyamba, was Swahibati, Utuntala, Mimtumshaw, Skakama Kutunitsa, Nibulani Fagas and Jibazam, Nishilema, and that you come in Fayan Swakam. Nizye, no, aizo, wala habari zijubu oha Abu Jahal. Ze habari watukufu zisa ze aya zisa zere wa mtume Muhammad. Fundibe za utimizi ze aya ujonjo harumaze nrongontanu baba langasina minu utinchashi. Rakuja timizila nimerokati kawatitabu. Mtume hasangwe rewa ze aya. Araita alladhi yanha. Abdan idha salla araita in kana ala alhuda engone kimrula ngeharimwa wokofu adungu njema hama mrungu nzoto weswadaka ngwanzo umzie yewe hindi kwangaleza hutsinzie mimi bahine mrungu na sheitwa shaye ina mrungu na izo ya amini wehu aminu kai swadaka ketina valeur waminu kai swadaka yobata mimi ti aminu kai swadaka yona valeur duniani na akhir. Enibulie, nitowe swadaka yao, njihambe unike. Mamtowe hangu, alafu alor, gondiranje za bari. Araaita inkana ala luhuda. Au amara bitakua. Yeka mruhadungu njia njema. Ewe wongo mjio mturuble. Ebano enisukuwa toto wa swadaka. Ewe hindi, neza njema za hangu mimi. Ewe hindi. Kutufanya, nibule mimi nifanya au nifanya. Alor. Ebano ni wakatima wa idho undawe. Wengwanzo ushile majimbo. Nibule lishile za darasa za hangu. Emido huzia utangalo mpira waho. We ukansia wuhongala mpira. Wubu wa benispor. Wubu wa benispor. Wangala mpira. Wangala match. Mido udiranji. Mido hambia ka utangale match ya pari. Mido hambia ka utangale match ya marsai. Uparunona tia tuhambia kabu mrumangu utangale mpira. Tuhambiazo. Imana bukungo tso tabihiru hobo nifanyo za munguza barindi. Kutujibwa nizu. Nihenze nifanyo mimi nanzao. Njamba ufanyo. Tilegema pesa angu tuto waswadaka. Utindiranji. Tsikanti tibula darasa mwishi utindiraje bonishile ma wanyizo gonziyo zabari ikanja unike haki ya hui yo haki ikatamba ntulala nawe yo lazima udeklar nje upisha mbaki ndui shutinziye zenje mazahangu nifanyao no nikado uziye za hako za mpira na za ndini no lazima uslamu rilagule haki il faut dire la vérité là l'islam il faut dire la vérité. Il faut dire la vérité, même il y a des gens qui vous fâchent. Il faut fâcher, mais il faut dire la vérité. La zmari ke ukweli, la zmari ke clair. Kabat za udo mamba, la zmari mbe kweli, ya ju nerve ha nerve, ya ju hausiu ya hausiu, haina mungu ya angalizo ya wanao mafaka. Nyesi mungu amba, ina hada ina husabili. Ima shakira wa mimakafuru, zenzi yangi zumbili, haina mri ya tungu. Tungu wezo wanza, wewe hutungu waka wanzo uduanga la mpira hini wakatari mwetele. Miti tungu uduanga la derasa, utindiranje derasa hangu. Wewe hutungu wake mapesa hangu wanzo uduhu la makoti na ndini na planeti na miti rengokeze hangu wanzo ndoto wa swadaka, utindiranje. Iba ni nisa swadaka, iba we nisa kutuhu la zimru. Enisa kutuwe shu hanyu mapesa. E juzi kujabeha sangisa yoro hanyu, besha uhanyu. Ya apre duzi kujabeha mili ero wabesha mjomba au. Ya kujabeha sangisa yoro wabesha mwana mwana mshu au. Ya kujabeha mashulubi hajau. Ya utu kujabeha.
Hii nusukungo tsobe hama pesa mashuhuli ya tijidini. Mimi, ye dwe sayero ne katuwa sayero na sayidi yedi niya mungu yonde wambe tausha ito shaho. Alor, ima shakira no ima kafura. Haina mrambilo atungwezo ya nza. We utunguwa udobe harima mashuhuli. Utunguwa udobe harima bote na mashuhuli. Miti tunguwa ndwe sayidi ya mungu na mtumeni joku ujana sayidi. Haina mrunge libra. Haina mrune zaha hake kabatu ujoku ujarwa liye. Mrunge madhambi ya nsu wa kiyama. Hayuzo watukufu na rendele uharima ya haya. Basi nrunga ndwe zike kler. Banu sari njia 2020 lazima zi nrunga zike kler. Kabati ya kashma. Kabati zodoka ashinga si 2020 lazima yeki ya paisa ngeo karibu, yeki ya mangejo, lazima ze nongo zika kilele. Fundi beza unji uharuma ze nongo ntano wa mbangizo tere ze mporta. Ngarjungi ya ze nongo ntano, tanka likeze sta. Hante fijubu watu kufuwa kheri, narendelezi khabari. Inda huvi malari liyo, gamo sheleo malari liyo. Iwa sheleo na beza tape vale, kango sheleo basa ngaraju malara kazi aya. Yani Abu Jahali, habala grupu ya majaishi, waja hosori mwamtume, hosori mwedunia, wamena se mtume. Wambia mtu muka rehuona huende harimweli kamba hambangu wanzo uswali autowe darasa autowe mawainzu aufanye nrongo autiji hindini wale wadiseo basi ungo joona ngarujo honesa kafa na baya ya wadu mandise deba rekanza ronese alafunga rindua rumwazi aya shile ya diwasa ya wadu malarakaya sharekanza renge mna example ukaze nrongo Abu Jahal ya kuzambi ya mtu meizuzi aya zaka uzubarjoka uoneza ajira basa izongi zwata basa timusani kangizo ukazizi nga wangu wakao yika tuanza fanye shangu tuanza uziye utifanye yani katuanza huwe ni uswali ya tihonamba ngo toho swadaka ya tuanama ngo shilo darasa hubule telefona aho bala ila nge mkerewe shaitu ibadi nge hukunga mkukero ti urende wakonde telefona hangu tibule darasa ibadi anza darasa neze tijidi na tunafi yewewe kukunga lumpira aho menja udranji Nguangalo zima chiza kunja udiranji. Njihamba utangalo mpira wawo ne machi yao. Alor, lesi mwa tranquila la. Haina mrugenezo ya nzawe ruwa. Haina mrugenezo mungu ya mtia huruhoni. Nyesi mungu amba harimwe Qur'an. Ye Qur'an isa izamba. Ye Qur'an isa ngiyo kler. Kullu hizbin. Bima ladayhim. Farihuna. Haina wanruwa tojiwa neza hao. Shaka person ye tojiwa neza hao. Uwaho mpira. Ujiwa yako mpira ngobirao. Owa hee ye misi. Ujiwa neze misi izi. Ye kangazibira. Kwa ba hai mko mwadu kutuanza ke misi. Owa hee ze misi. Uduwa jiri wa ze misi wazibira. Shakifamu metina kutuanza ke misi. Haina mko mwadu mwanamchu kutuanza ke misi. Badu wanashi warau mnyezi mungu na mtu. Shawa nashi watura mungu. Nyamu kutuanza mbila ye misi. Misi. Haini mko kutuanza ke misi. Misi. Arbala ishila sheo. Ula utuku. Haini mko kutuanza ke misi. La hola la kote la vila. Bufna rajari kwa zaya shele utijomeza huu. Kudeklanshe hunja hunru waji hujodeziwa. Shasiri rezo ya udeziwa. Metina sese bizar. Haina mwana mshu kutuanza ke misi. Yani bufu imana. Oka mtu wana mtugeruwa mesaj. Mtugeruwa mesaj za misi. Bufu banungabu misi. Banungabu. Yemi hindi na misi izi. Yemi hindi. La hola la kote la vila. Bufu beza uti na rajari kwa zaya ribezi rame. Na ribezi rireje uharumazi la aya. Riwoneye suiti ya heze aya. Sharahani jereje uharumazi aya. Mwanzoni mwambia ni nroha edarasa. Mrejari mwaza na mshilisa au madaraka ya. Ngaranzori juwe suiti bo mtume ya zilo. Yambilu wa tende. Eri juwe zijoka ulewana. Ha wando wale deva. Nara mwanzoni juwe mtume hazilo ya tende uharuma likaba. Ze ayazi zubunga zele zao ze khabari. Narendele. Mtuanza nrejezi. Shanga mwanzoni mwambia ni mnarongo na mwesheli ya basa. Ntijodi waza. Puro komstaje pa ublie. E mnarongo na mwe. Na mkera thibu watukufu. E kamere wa mesaji. Mtudo partaji. Mtudo kama juwa zinogo. Mtudo na mesaji. Bamkomori mutum sesagiri zenoko zinzo ayibu zo risa nyondo hair darasa mtsidodunga ze ritmu za hema kalbosh mtsidodunga ze ritmu mbi mtsitswerewa message kutujwa zila ndazili ba ho partager ya mtu uje urwa ile dambi lo ntswa kia hinu sukunga tsungurwa message za audio za tsjinjini za sabatani la fumile nga mtsungo partager wa ranzijana uhonra lo nga mtsungo partager ma photo ya mwanamshi Hai mwanamshi wajafu libi. Aya, idungana na audio. Foto la mwanamshi. Idungana na audio. Ya audio nge tungo babu. Mwanamshi wajafu libi. Tiji inge honda hubini. Katujulo yuho ya liyo. Hataba saraha katujulo. Nambezi mpartaje. Yifamia hee julo. Ntujwe kama mwanu zinu kama disi. Ule nikamratzi ye batani. Ewe la mwanamshi hafarlo na turuaza. Yadzi huwa. Rilo na turuaza. Wadani kamkarazi mtu mratijahanda mungu madhambi ya bure. Kamkarazi mratijahanda mungu madhambi ya bure. Kamkarazi mratijahanda mungu. Lefoto lahi mwanamshe mwaliwona lila ya tia eti jindini. Ula mri ya fahali rilona turuwaza na katra. Ula mri ya farilona turuwaza na katra. Ula sadzi huhali zisa.
سبحان الله العظيم، استغفر الله العظيم واتوب اليه. انتو جا كم مونو كم جاوني يا ولان وجو نتابيا يا ولان يروز ميساج وجو نتابيا وريبالي زي ميسانجيري كم كاراذي كم كاراذي بوتوكوف كم كاراذي ikim reron rongo yetu tubizatira ngat partager otambaza wan rohuno han rongo wan rwale me wan izi message izo wan rwale me wan izi message haina yashinda kutsoka ntsaka ntsi message hamba ushila msada vanu mtsora kaze message izo zgatsina mana tsi duniani tsi akhira mtsodo partager rongo tsona mana tsi duniani tsi akhira amanzo ni mbini bo tukufundo kama dio yo premier for premier shows example ndiyo vile message mdungo ona na mzime ushi wo mtsikubana ikim roho namba dawe we yihafu hali nga sina troza na katra wasadziwa Il message dit là, il a dit que tu as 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 dit message tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit message tu as dit que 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 tu as Ani kwa jato musi mwambiani. Matukubele hadalo kutoshare anshuraija. Wala hambia harize ntsunjeu. Na balata karti ntsunjeu. Harize jurublan. Balata karti jurublan. Mesaji nga tsungwa hendari rwa mesaji jurublan. Na balata karti bla wala ruju wala ver. Wala hira wandru harusu kumtumea zalo. Na balata karti mweze mtumea zalo ranzi. Hizu na mkera ze mesaji zidu. Mtutule rwa mesaji wanyume partajia wandru za batani na ushi. Na mkera watukuf wa imani. Alafini mrenda lala yana mba mkati mkutuja faga message wani mrenda mbari zwanu. Eza mungu mzirati. Mkirathi. Bofu narinjera mwe aya. Hawakata mkutuona leote ya wavili message za sate na tijindi ni. Mwana mme ngurongo odio na utiabatana jiba uso. Na mshie tijini opposition na nye sirkali. Mtinjeho mjini hatu. Tijije. Ngarim nikawo ni tiji. Inerdeta. Womjinga rurengawo. Tijije. Nga siduzu personi. Kamtawa. Mtihadalwa. Kamtawa ze message amalizo mwatawa ushi mwanzo wandu wa mtuzi baba nukomoreshi mikirenge mvu kamtuona ze video watoto komori moroni wa moroni ho mijine mabavu wasa wano shimiki wenjika wandu wa vura shimiki kamtuona mafoto bese kamtuona o wana wa komori majeni wenji wasa wangamia hashimiki mtudamba rima urenga wa shimiki ngazija iwe shimiki sa irenge mvu ngazija mzuani iwe shimiki sa ingiyongi deklashei Na mweze video, mitzero wa video zinjibani watoto wanaume wa walala mwanzi ya nija watungura riha. Waunga unga zija Grand Komori. Mtutunamba maore maore. Grand Komori ho shimikisa irenga mfuhu. Eka huzi wanongo jutapiba le. Huzi so wano. Angalaze video, unga zi video, unga zi lase, unga zi virao. Watoto wa Komori, unga zija Grand Komori. Unga vura ho shimiki. Wangamiza ze akili. Wasangwa umajufumona malaba mwalalo mwanzani shimiki. Izo sazi renge mfuhu. Subhanallah ilazimu. Izo na mkirathi watukufu. Mtijimdo hadalo. Narjunjo harumete. Mtijimu hadalo na mesaji zinji za ushi. Haina ya namba mkatao ya vura shimiki. Ya tsorenga fanye mesaji ya yunminuiti. Ya mbesheni mesanjere. Mtori barizi unwata. Renga tsiyo. Erende harungwa oduzu. Eduzu. Kuna ulupora. Tsolinde eduzu ila hata. Yeduna isi. Arongo oduzu. Otu shabatani rewa message na mkera dhubwa tukufu. Mwanzo ndi lila. Sha mwanzo ni mtaadarishen. Mratu unre madhambi ya bure. Uti partajen rongo jizu ju unre madhambi. Wana izu rongo za ushi. Izu rongo za nrabo. Hujo participe madhambi yawe. Enzo akia mabu wakana baraka. Mti mpartisipe za nrabo yizu wakana baraka. Anyabu watu jinga. Ntujaka mwono. Haringa nga siduzu. Ngarjo rongo mji unu mateka. Harimu nikani inordeta. Inordeta kejabiri. Sibiri. Ye mezi ya vira karjani kwa video zinji wandu wajiba yezi itua. Iwala mba mijoishi. Gamjufanjawa mrengo jawu. Gamjufanjawa. Ingiza dawa. Ush. Mtikubali mdo hada alo munu mrazangara jawu. Ula fanja ula bayo usu. Ula fanja jawu ula rileje. Mesaji na mpartaje. Baringa walo duzu. Haringwa dzubawi. Ishi. Mka mtu hawa. Kamtu mra tijala tuwa shahitu. Mre angalezi juka na mwafaka duna na akhira. Fundi na rejeo harimwa eze aya. Eze ayo mala rakaya na bala hindini. Abu Jahali, Azia, Mtume, Amenase, Hambati, Ndarumel Kaba, Ika Mtume. Ndarumel Kaba, Mtume ngujo sasanyi wa wansi, Ouso, ngujo zamiswa harumale kafu, Mtume ngujo patwana aibu, Ouso ni mwe dunia. Alafu, Abu Jahali, Sato wa Zimenase, Ze ayasa zidzubu, Nyezi mwamba, Ara aita lathi yanha. Inga muna wa yemru uharazo wa interdize abedan idha salla yemru mwa wa mnyezi mungu ukanga yati swali wa yanzua swali au amara bitakuwa au nguanzo ya mzi yati amrishenjema na ura
Mungu mratishile mawaidha tito mawaidha nzo ya mzie araaita in kana ala alhuda engono kemrona hauko hange harimanje mangonzo mzie araaita in kadhaba watawalla engono wi wanzo ya zie mrabujalika hapote hanga miangonzo ya zie e wanzo ya fanye njema Mwenyezi Mungu ngwambi mtume falyad'una ambeni alam ya'lam bi anna Allah yara ye Abu Jahali no wandu wahae ekwatsujua ukaya Mwenyezi Mungu uono ezivirao sarendele ya watukufu shele mabofu na rendele bismillah sarendele mwishio watukufu watudabofu na rendele kabati tabu wakati mito jwa tizubari mwa komantere bala inzubia kumatoni na balanja takusudi nangalie afrika tiwono lazimani steye komantere mihami umanzani hamu ae bismillah tiwona bana rendele komantere tu nzubia kumatoni balanja kazandu angalia bismillah na rendeze Mwenyezi Mungu amba alam ya alam bi anna Allah yara ekwa tuju wa uka Mwenyezi Mungu uonweze jirio wajwa domena semtume waka utiso ali utifanyeja utitoe darasa utifanyeja Mwenyezi Mungu ngwambie mtume. Faliyad'u nadia Abu Jahali na pare grupu ya hahe na pare le jeshi la hahe pia wajuhari mwe ya lkaba Abu mtume. Ya Latif. Hey. Ngotore yondo Abu Jahali. Kawena mfu na jeshi la dunia na majeshi na mpanga na fijo. Mwenyezi Mungu ambaye she aya, dizi aya, suratu ndaila al-alq ikra. Mwenyezi Mungu ambaye faliyad'u Abu Jahali na hire. Appel toi, votre groupe la. Faliyad'u nadia, na pare groupe ya haki pia. Nile jish la. Watsengele yu harimu ya al-kaba, wende ya bu. Sanadu'u zabania. Basibu mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ambaye sanadu'u zabania. Ngamparole jeshi la mbwa wonde zabania. Ho, malaika. Wokwa tsehe wokwa rigole. Sanadu'u zabania. Nitohira malaika jeshi li para wonde zabania. Ikawisha le jeshi lenza usiu. Le jeshi wokolo kalitsehe. Le jeshi wokolo kalirigole. Loha mwande zabania. Loha mwande zabania. Wanu wakanda hu. Wanu wakabu wakujo kaburini. Ikamurukati mwema harate za nungo pia nguo no athabu. Gwanzo enda torturewa ezabani ya yuweo. Warumumro wa jahannama. Wanunde le jeshi la heda ikawambwa Malik. Negerde kuri waho mro. Basi le jeshi la haheya diungo litruma. Le pinisione wanumroni. Lohambwa nde zabani ya. Wawo kwa tehe. Wawo regole. Wawo watu umbwa hausiu na hasira na uturtire wangu. Uhambwa zabani ya. Mwenyezi Mungu harimwe aya hamba faliyad'u nadia. Basi na hile le jeshi la hake ilo ni wanro hake ne grupu yu. Sanadu'u zabani ya. Bami Mwenyezi Mungu na huumba abu mtume na waumbo wanro wawo wakufuru wo. Amjopara le jeshi la he zabani ya ngali johu jasir plus. Nentua kiyama. Sintua kiyama. Soit qui aime, c'est autre chose. Le jour de Kiyama, non, c'est autre chose. Sanadu Huzabaniya. Amjo parle de Jishilo Lije. Dahu, galejo duniani yao. Dans ce bamon, galejao. Maka, galejao. Na parele Jishila haja uziye utiswali yao riwani. Na parele Jishila haje yaje ya uruariye yao. Yaje uruariye uziye utiswali harimal kabari wane. Mwenyezi Mungu ambie mtume kala ishe aya yabwisu kala sijau utisheze nongo izo utishile batani ya Abu Jahali yone zimena se kala no utishi la tutiau utitoengi Abu Jahali utishieze nongo ya zamba izo ne zimena se izo wasjud enda harimu ya Al-Kaba wende waswali usujudi mtume wasjud enda waswali wakatarip wakaeka usujudi ya wanga we karibu na Mwenyezi Mungu ikaungo swali hini sa wakazo usobonti wa sujudi vale wa karibu na Allah haina wahambazo kubaliwa kala la tutiahu wasjudu wakatarip uti mtoi enda waswali usujudu harimu al-kabari wane mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
wakati ule havaya hajilekeza deuxième fois tumardakawa ya Muhammad usenda havi ingwe ndonda huvi bo mtume Muhammad abaze ayazidzubu dazi ni rejeo haramu ya Kaaba nizime na sabu jahali ya zambazi la husuri mwedu na ila abaze ayasa zidubu kalla la tutu ya huwa sujudu wa qtarib sina ujo ntoyi mruni renzi za mnyezi mgu na mtumu ukanzishilie darasa wendo ujuka wanzia nzishilie darasa mnyezi mgu zi ayasa korona wendo nzifanya jemu wendo ujuka wanzia la tutu ya hu uti mtoyi shiumbe uti toyi mwanadamu ya uziyo ka utifanya nungu za mgu e uondo la tutu ya hu wasujudu wakati enda mtume mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam balu shujawa hai kajabwandaya kajakashi haviro wanrupie wandu wajaza zinziani mtume hatu haritendi arudaru mwa Kaaba ha ya Kaaba bu Muhammad bu Muhammad utuula ya utuula bujahari kanafana mzaa mamudaru mwa Kaaba mtume haviro wanrupie direct mtume Muhammad abidi shuja msuguti na mumtine jeem mtume mwa na mumtine jeem hukaya huyu mtume lojibiza mruja hukaya kari mru mtume mru shuja mtu msuguti na mumtine jeem mtume Muhammad lahumma salli wa salli wa alayhi hata ye jazba nge joka huja bufu ngo joka huja jazba hakike jazba wiyo nge jao ye jazba nge jao wallahi mtume hajiko santra na mumtine jeem mtume Muhammad Subhanallah. Anoko juo ni mwambie ni mnanoko mtiti tsobofu tsitie bofu endelea amisuri anoko juo nerve habuna rendelea ona tsijobesa bofu okekeze ndongonga zijisau ye dinio ujisa mbukanza fundia beze mtsanza directi kola onra we jamba kola kuto tapiba bofu tsitie za sabofu continue bae zindongo za mtume izozo ujisa tsazila alafu ndoko shabon sunja kundwati bisina nzatu arenzatu shabon mi yode jasiba uyu mtume Muhammad ngale mtume msubu tikatsi mharabu je hanondwa ngoendo direct nabano subhanallah tikana ibn rogom titi lazima nitubezane mtevitfe ngojo kama nuga bina mnabuhu buhu mna grip unazile mnabuhu shangoju ekansare mwa darasa edo wakati niko kana le buhu ngojo nuna mo dahoni masalani ngamini na buhu au palu ya grip out jiji sheka sto darasa mito bona subhanallah ekasto darasa mito javu buf ikanja towe darasa uwade watu njeza mito njeza sheka mto darasa na hii mito diwaza uwade subhanallah wazi zabari nita auke mirungu ya mnyezi mungu yona tamu yona lala yoda lao yo hata mtu shanga wajunu nati kansi bala wambi bofu kuna ushenda utewe darasa inamna wani wananlio bala bofu inamna ulio yoyo ya, ya gripu nati jije mgo tabi hosha yitua renga chao inamna wajunu nati langami mwadi za zako lima bae kansu andise darasa bismillahirrahmanirrahim basi gojo diwa zambe waitundo la fundi akaba noda kwani bani akamwali bana basi subhanallah ngoja mba uitinda e ngodo shanga ihise ngeruda bofu sava nge apre uje unone ngami mwada apre sheka tsandi sedaras basi mirongo ya mguyo yani yoyo ujiva wallahi lazim wallahi imirongo mgujiva safre kwela unra wejo kubali udo tapare mwesha imirongo ya mgujiva ya wallahi dini ujisa ya dini yotota mru haiba yotota mru furaha ya dini ujisa wallahi kalamullahi wallahi mirongo ya mungu yoto yotota wa ham yoto wa susi yoto wa mabwade wallahi dini ujisa wallahi watukufuna rebezerendele shilo wakati mtume Muhammad sallam jibali ya mtume mwendo mtume mwendo makafiru wa mangalaba mtume wa sunar mwelkaba basi mtume Muhammad sallam waya saya wasuli uharimu ya Kaaba mtume sa wasuli uharimu ya Kaaba sa wasuli direct mtume hatangela rimu ya Kaaba hasujudi mtume himi ngusoli mtume himi Allahu akbar hawasuli ho sujidani hasujudi mtume haletse ye sujida mwenyezi Mungu ambaye ndiye wasujudi mtume katuweze aswali 2 minutes atawayenza ngusoli ya linde Abu Jahal yaje ngumlindo yache. Saida mtume ngo sijida. Hatso leta sijida. Ngo sijida. Ngulindo yache. Edi ninu shia. Ekande zama zinu mroja mba. Wala provokateur. Mnaba provokateur auje. Wala provokateur. Fundi wa hanyu ya udo provokateur. Sa vero se pa vero. Iba labu ya mbi wangu tuan zende ya aswali ya ronese hao.